tujue tunafanya nini na tunaenda wapi. Na tukiwa na focus, lazima ukue na confidence ya kufanya kitu. Lazima ukue na confidence ya kufanya kitu. Ya kwamba hii kitu nafanya, sifanyi kwa niaba yangu, nafanya pengine kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa mfano hii siasa ambayo tunapiganga hapa, atupigi hapa siasa kwa kutaka kwetu. Kuna mtu tunaelimisha mahali, ama kuna watu ambao wajui ni nini naendelea Kenya. Tunapoongea wanasikia na wanajua Kenya inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Juu watu wengi saa hii awaangaliangi Citizen, awaangalie NTV. Wanaangalia Jakaranda imesema nini. Hizi YouTube mnaonanga hapa. Mtu akishaingia YouTube aangalie Jakaranda wametoa ujumbe gani, analala. Mambo ya taarifa hana haja nayo. So mimi kama ni Okanga, nashukuru Mungu. Na kwanza nataka nishukuru, mtu wa kwanza nataka nishukuru Obina. Obina ni kijana ametoka chini, wenye pia mimi nimetoka chini. Na Obina wakati aliniita show kwake, wakati nilikuwa naongea mambo ya mheshimiwa Usika Sudi, sikujua nitakutana na Usika Sudi. Yaani hata mimi jana ilikuwa surprise. Ama niliona kama ndoto. Kwa sababu nilipigiwa simu saa after kuachana na Umoshi, saa moja na nusu I think, ndio Obina akanipigia niende town. Nilipofika pale town, mahali aliniambia nimkute, akaniambia pana, nimetoka hapo kuja samaki samaki. Nikaingia kwake. Kufika hapo, kuingia kwa social media, kwanza simu ikapigwa. Osika Sudi amepostu kwa Facebook yake, tuko na yeye saini. Nikashtuka. But nikajua ni mambo ya siasa, nataka tupige siasa, mimi nikashukuru. So mtu wa kwanza nataka nishukuru. Nataka nichukue hizi sifa zote niweke kwa Obina, kuhakikisha nimekutana na Osika Sudi. Sifa ya pili nataka kuchukua niweke kwa bunge la mwananchi Jakaranda. Wale ambao wanasimamanga hapa, amusimame hapa bure. Wakati mimi nimechomoka na nimekutana na Osika Sudi, kuna kitu nitafanya kwa hii bunge, mimi personally. Amen. Mimi kama ni Okanga. Kwa sababu wakati nilikuja hapa, watu wengi wale ambao walikuwa wazee kwa hii bunge, wanajua wakati niliingia hapa nilikuwa nakaa aje na saa hii nakaa aje. Kuna changes, tofauti kubwa. So, mimi nataka kuambia namna hii. Jana tulikutana na Osika Sudi, tukaongea, hatukuwa tumeenda siasa. Mimi nilikuwa nafikiria Osika Sudi tunakutana na yeye kupiga siasa. Kumba hii kuwa siasa ilikuwa mabadiliko ya maisha yangu. Na mimi nataka nishukuru Osika Sudi, nimwambie huyo roho ambaye alikuingia, ukaona mimi, usione tu mimi peke yangu, zidi kuona wengine. Zidi kuona wengine hapa kwa bunge ya Jakaranda. Na nje ya bunge ya Jakaranda kuna watu huko nje ambao wamejituma na ambao pia wanataka support. Number 2, mliona Osika Sudi akiniuliza nimwambie shida zangu. Anurokanga ni mtu ambaye pia ako na akili ya kuzaliwa. Wisdom ni kitu ya maana sana. Niko na wisdom kidogo. Wakati Osika Sudi aliniambia sema shida zako, mimi kwa hiyo interview wale ambao walikuwa wanafuatilia yote kutoka hapa bunge la mwananchi na Kenya mzima, mimi sikuogopa Osika Sudi. Nilimwambia vitu ngapi? 4. Kitu ya kwanza niliambia Osika Sudi, mimi kama ni Okanga, amesema sijasoma na kubaliana nayo, but nimeoa msomi na anajua kushuka, ni salunist. Bibi yangu anajua kushuka mzuri sana. Sina income ya kumwekea biashara. Akaniambia pesa ngapi inaweza kuwa. Nikamwambia nikipata 300,000
only. Hiyo nimefungua saluni. Hiyo. Hiyo tukatoka hapo. Akaniambia sasa mimi nijieleze. Akamwambia mweshi, mimi sasa niko na mambo tatu yangu. Nataka pale kwa kijiji yetu nimeona wananchi wanahangaika hangaika kidogo. Nikinunua kaposho mliniweka hapo nafanya Number 3 nikamwambia pale nyumbani nimeangalia nikaona hakuna furniture naweza fungua furniture mambo ya vitanda kiti meza niweke pale nyumbani niandike vijana wakuwe kwa kazi Number 3 Number 3 nikasema mtu wa Moranga sasa tunaenda ndipo kasi Number 3 nikasema Number 3 nikasema pale nyumbani naona watu wanatokanga nyumbani kwa distance wanaenda mumiasi kuosha magari nifungue kaosh so nikamwambia kama nitapata 1M hizo kazi zote nitafungua na tuka greenhouse ya Sudi akaniambia Nimupea akaundi yangu ya bank, ataniekea 1.3 pamoja na ya bibi yangu. Number 4 akaniambia niende nitafute nyumba ya portable house, 3 bedroom. 3 bedroom. Na akaniambia niende kwake kwa lawyer, kuna lawyer wake huko town, tuelezane 1, 2, 3, nimekuwa huko leo. Nitakutana na huyo lawyer kesho anisaidie kuangalia hiyo procedure ili nikienda huko nikipewa hizo makaratasi kuna venye najazo ya affordable house yes. Nikishajaza nitapelekea Oscar Sudi alipe pesa nyumba ikuwe yangu 3 bedroom alafu mimi kama Nuru Okanga nika hapa na vijana wangu ambao wamesimama na hii bunge Nimepigia yule kijana wa Danson Omar ambaye anaitwa Shadi ni lawyer wangu yule ambaye niko na kesi yeye ndiye anashughulika nayo nikamuuliza mashini ya kaosh mzuri ni pesa ngapi akanipigia hesabu nikaona kwa hiyo hesabu nitanunua mashini mbili moja niende nyumbani moja iweka hapa nichukua hapa vijana niwaandike hapo kazi wafanye hapo kazi so wacha tuombe Mungu kama mheshimiwa Kasudi nataka nishukuru kwa wale ananipigia simu kuniambia niwapeshe ya yao hiyo 1.3 siwezi kula peke yangu bado pesa haijaingia ikiingia kati ya leo na kesho ama kesho kutwa siwezi jua ni siku gani pesa itawekwa Ikiingia, hiyo siya next year. Usika Sudi akisema, amesema. Tuliagri pale, ya kwamba hiyo pesa ikiingia, mimi kama Nuru Okanga, nitatoa 100, nilete kwa hii bunge. 1,100 itakuja kwa hii bunge. 1.2, hiyo ni yangu, usiniulize nimepeleka wapi. Hiyo, nitafanyia mambo yangu. So, mimi nataka nishukuru mheshimiwa Oscar Sudi kwa ile kitu amenifanyia na kwa kukutana na yeye inaonekana my network itakuwa juu kidogo. So mimi nashukuru kwa wanabunge na mimi nitafungia hapo tafadhali wale wananisumbua na masimu Tafadhali na waomba Nyamba siyezi badilisha na sita badilisha Na waomba Kwa heshima yenu na kwa heshima ya mtandao Kwa sababu namba iko kila mahali Bado kitu ijaingia msini uwe So pia the same time Nataka Nataka nimalizie kwa kushukuru
Nataka nimalizie kwa kushukuru baba yetu wa siasa Raila Odinga. Kwa sababu baba Raila Odinga baba Raila Odinga ndiye amefanya mimi Okanga nikawa brand. Yes. Siwezi nikamsahau. Na mimi naheshimu baba Raila Odinga 100%. So nataka nimshukuru kwa kunifanya mimi kama angenipatia platform kuongea. I think platform ya Raila ndiye imenipatia nikawa wembe Kenya mzima. Wakati wananchi walikuwa wanaona baba ananipatia platform, hiyo ndiye imefanya mimi jina yangu ikaenda juu. So nataka niambie Raila Odinga asante sana kwa sababu wewe tunajua unalea vijana. Nazidi kulea vijana wengi. Wenye umelea mimi, zidi kulea wengine. Mr. Speaker ya mwisho. Nimeongea. Nimeongea na mheshimiwa wa Jakoya. Nimeongea na mheshimiwa wa Jakoya leo. Yes. Na on Saturday. Yes. On Saturday. Mimi nataka kuhakikishia on Saturday. Yes. Mheshimiwa wa Jakoya anakuja hapa. Na nimemwambia jinsi alikuja kwa bunge last asikuje hivyo. Na tukaagree na yeye. Tukaagree na Wajakoya atatembea mzuri. So on Saturday Wajakoya anakuja hapa. So itakuwa furaha pia tujipange Saturday tukaribishe mheshimiwa Wajakoya mahali hapa. Hii Saturday. Nita confirm kwake time baada ya janiambia. Nita confirm time alafu nitawaambia. Thank you very much. Thank you very much.